Sekta ya afya katika kaunti ya Taita Taveta imezidi kupata changamoto si haba tangu janga la COVID-19 kuchipuka humu nchini. Akizungumza mjini Voi alipokuwa akiwazawadi wahudumu wa afya waliopata vyeo tofauti katika idara zao, gavana wa Taita Taveta Granton Samboja ameweka wazi kuwa licha ya kucheleweshwa kwa muda mrefu kwa mishahara na vuta ni kuvute kati ya serikali na kaunti na wahudumu wa afya, mafanikio makubwa yameafikiwa. Kutoka kwa gavana wetu tumetunukiwa leo hata Rukinga Ranch. Tafadhali makofi ya nguvu haya yatoshi wapendwa. Uliza tunauliza, pressure tunaweka. But again treasurer has been very candid kwamba the money will come lakini itakuja kuchelewa because of what the country has experienced for the last few years. But I am hopeful. Ile pressure tunaweka, probably in the next 14 days ikiwezekana, waweze kuachilia pesa za February, kwa sababu mfanyikazi mshahara wake una expect watoto wake wakule nini.